Like you are saying, you are saying you handle second hand information. Manze, nini wase critical ya no cheki. We mindset yako na determine information ndafike kikaa aje. Eh? We venye unaenda kuprojecti kitu kwenye hivyo ndio itakuwa inakaa. Bro, fikiria, we kama una handle second hand information inamaanisha as in bridge yangu na wewe ndio bridge yangu na wasi wengine. So ukienda kubonga mafia alafu bro, rada. As in fikiria tu kwanza wewe una handle information. Information ni critical. Sasa yule nilipata nikioka bafu unaenda kuambia watu na nyonga, bro. Hizo ni nini sasa bana? Wewe una handle second hand information. Yaani kitu naweka hapo nje itakuwa hiyo. Second hand information inafanya watu wengi wako jela saa hizi, watu wako kufanya makosa zingine. Mtu amekaa jela 20 years aliyekendwa lile mtoi wake. Mtoi wake after amekuwa big na anakuja kusema hiyo story ilikuwa hivi hivi na hivi. Haiko hako ni rape. Bro, hiyo ni second hand information iliandaliwa vibaya, bro. Ikitoka hiyo ishatoka. Yaani second information ni kitu ya maana, yaani ukiandaa lufala inaweza haribu maisha ya mtu bana. Inaweza peleka mtu jela, jeana. Fikiria. Sifani hiyo kitu. Sifani. Action. Usikie na comment kwa picha ya manzi yangu. Na msho. She's doing what she likes. Lakini nafikiriaga machali kuna mwenye kiplani. Atudaingi ku accept madem as in sitting shoje. Simekam dem ni wako hivi. Yeah. Kuna mwenye unakaganika unasafisha in case of potential. As in natural tu unajiambia gaje. Kuna inaweza kuwa kwa sana mimi nafiligiaje na filigi wote kama wewe mademo nyoshe kwa nao. Unajua gani mademo ni detu wa kweli? Unajua ile kubeki ukweli. Of course. Kuna list yako yenye unasema ga. Unamhesabu ndani. Unaona mliko naye lakini ni apiara. Ah, kuna mwingine by the way. Wacha nikushow. Wacha ki dem kuna demu kenda kuchita hata unasikia ni kama injwange na inaanza kuwaka hivi. Unasikia wewe ni mgonjwa. Unasikia ni kama ni mtu rembe kelewa kwa kwa kanini kwa grill. Hata kisho kuna dema kikuacha manzi unaweza sikia. Yaani unasikia hadi wewe ni mgonjwa, yaani unasikia hadi nikaa kichwa inakuuma. Lakini kuna dema kienda hadi unasema ah bro nilikuwa nimeangoja. Yaani hey. Ulikuwa mzigo. So hii point yangu ni kama demu kwa kwenye unachitiwa, huyo ni wa kuchita. Haki. Hey. Kuna watu kuna mademu napenda ukweli. Mimi kuna mademu napenda ukweli. Ah, kuna mademu bahatishi. Ukisikia mwanaume anasikia wivu time mtu amecomment kwa comment section, huyo mwanaume anakupenda. Jumali yako ana feel. Afse, lakini kuna wanaume fulani at you know babe, it's your life, you know like I don't have to come into your life baby. Akupendi. Una stress. Anataka acha nishuhudie na hiyo shit fulani. Ukisikia mwanaume anakushow ati it's just okay, you know, I cannot limit you. Demi yako demo anakupigia hivi ati babe, I'm going to hang out with my friends. I so you just have fun, just you know. Ah, kuna mwingine anakuja part 2 kama mwanaume anakupenda ati babe, I'm going to hang out with who? Why can't we go all of us? Mbona huko niita, mbona uniita unakuja kuniambia kitu ati unaenda. Jua wanaume wanakupenda hapa nje. Wanaume wanapendaga ukweli. Wewe kama hujapenda ukweli, wewe hujapenda. Hata kusema tu oh, all men are the same. No. Wanaume the same. Hata kuna umbwa koko na kuna chihuahua. Hata kama mimi na dog, not all the dogs are the same. Kuna chihuahua kwa nyumba, kuna mabuldo, kuna umbwa za polisi, kuna not all men are the same. Hawezi linganisha takataka ya Westla ya nini ya Kileleshwa na ya Kariobangi. Ya Kariobangi na karatasi za Maarabu. Hiyo ndio kweli. Ya Westla ni kuna pizza, unaona? Hiyo ndio ndio kweli. Ndio maana mimi ukasirika sana au mademo yanaanza kusema ati yo all men are just the same. Kama umekuwa ukipata hapo na chiki mademo kama hawa anasema hivi na wanaume kama 50% ya wanaume mademo napatana nao kwa club. 50% na wanaume mademo umetoa online. Mm. Mimi kuna kitu fulani, mimi ni caster jaribu tena. Mimi unajua mademu wengi nimekuwa nao, tumemeet kwa mtandao. Wallahi wengi like let me say averagely 90 DMs za Dante zinawaka, DMs za Dante. Approximately 90%. 90%. Mata nikushow. Kama mimi usha kama current relationship yangu yenye imeisha, hii yenye niliacha juzi. tulianza
umdem tuli meet kwa mtandao like through a friend lakini mtandao as in alikuwa best yangu lakini sasa tuka meet kwa mtandao as in tulianza kubonga DM nini and stuff the previous one ule mwingine fulani mwenye tutawapigia story what happened huyo and then the other one mwacha nikushow kama ushai notice mademote ni shai date kuna kuaga na like kuna kuaga na channel fulani tumejuana for some time una get ndo tuanze ku date ndo tuanze ukinotice mademote ni shai date ndo tuanze to date isipokuwa ule ex wangu mwingine ule walifanya nikaenda Kakamega kumtembelea isipokuwa huyo like madem karibu wote nimedate umekuwa nayo channel ya friendship kwanza like na feel siendagi mbali hapo mimi udate mabeste zangu cheke mabeste zangu na wakatia mimi na feel hizi relationship zangu zuiisha jinafikaga mahali una notice umse nikaa na ile kitu mimi nilikuwa natafuta jitu mko kwa mtandao na jojui wewe kwa mtandao uko tu excited umeona akona tatu ya matiti kwanza wanga alikuwa na wengine hapa ali tatu kwa mkono mba sawa unanionyesha kwa papa yako nifanye nini asini wewe mafi check I thank you kupata na same mtandao ni fiti lakini mkae chini kwanza mchekiane like mnafa kupatana before mwanze kudate unaona kama mimi mara mingi ushaambia mtu I love you na uje kutana juu unapenda the vibe una get acha nikushow I think inakuwa more of like niki ki pressure hakuna venye unaweza patana na msiko mtandao alafu niambia timu taka chini ati mjuane muna kwa na kirere fulani kuna ameku kuna shetani fulani anakuanga choking hapo pepo kirere I think I like your vibe I like your vibe I think I like you I was to tell you that your personality is really taking me over the hills and valleys too I think if after you unasema ga be friends na msee before manze ku date like was able to despise but ni ukweli kiplan hiyo unaona shit ya be friends with someone before you start to date ni inafaa kuwa like baseline na standard ya kuanzisha relationship juu unaona ndio mtu anze kufika anze kukuambia oh I think I don't like your vibes anymore you're not the person I think you have changed vitu kama hizo as in nimsee ame notice tu tabia nyingine donya tu kwa hiyo time liko online but online uwezi sikia mtu akinyamba amaanza kunoti zo namba 0 amena mkemaza kupika unajua zingine amazanga babe have you eaten lunch amaanza kunoti anaendaga tu na akipupua flash umenoteza na nyongaga na prestige sasa unashinda blueprint inashuka kwa nini kumbe mwanaume anafinya monture na nini na prestige but mimi honestly I think mimi madem karibu wote like madem 90% kama hivyo umesema 90% mimi 90% ya madem nimedate umekuwa na channel ya friendship before tuanze ku date me I think I get off the streets for a while you belong to the streets and then bro. I go back to the streets and then I realized I'm the street like msee anakupenda jo ameona kitu na do like ameona picha zako unajua kwa picha unako gas statue kwa picha kwanza umejipanga ku pose Instagram chilling out with my homie yeah kama umeka sexy eyes Instagram ni kitu cha sana. Kutana na mtu kwa ground. Wacha niwaambie, ni kwanza niki nini Willis Raburu ni come to size tu. Wacha nipatane naye huko ukuta iko na ndevu. Ukubwa Instagram inakudanganya. Kai. Wacha kitu nilionaga kwanza nini online nini hizi wako zapatana online ni swara. Udi nyangu malifanya nikaenda kukakamega. Mwenye tutawaambia siku nyingine. So siku as in kumuona kama pita hivi nachikudema kwa sawa ameweza kila kitu kwa sawa hata wapatana na mtoto alafu unamwangalia hivi height yake ni na height personality ni ya farasi so in short point yangu ni ama demo anasemaga all men are the same as in angalia pia channel yako ya wewe ku date mzee as in kwanza nikushow kwanza kama mlipatana online hata mkikaa hata mkikaa miaka 2 kuna noma tu ta notice unacheki like best yako kuna vitu unajua best yako anafaga hivi na hivi anafaga usha notice asha kushuki in short ushajua vitu mingi ushajua shetani yake kiasi lakini hata hivyo kwa ati mlipatana mzee hapo au anaanza kusema hapa development our man ati eri malaya unajua kuliko virgin ujai nyandua
Bro, ushaanza kwa mwenga. Na kwa the wise one. The wise one bana. Eh? Not all men are the same. Wewe kama unasema all men are the same, you belong to the street. You are the street. You are the wewe na hii mbogi mko. Kuna watu loyal. Ah, see ni loyal. Unza the loyal ni mama as as. Una feeling mimi even though hata niko kwa relationship kuna kwa na kadam kwa umalaika na nifuata mahali. Dame malaika kwa kila mahali. Mi na kwanza of late nimekuwa nikinotice like sasa zingine mse kicheat sasa nikaa naweza mwekea lawama sivyo naweza mwekea lawama kitambo unacheki as in hizi vitu ziko kwanza ile time unajua ile time yenye uko single uko demand nataka kukuona but ukishapata mtu hivi kama mimi saa hii mi, before time ilikuwa na demand wangu fulani wa brown skin mwanzo nakwambia madem walikuwa gana DM ilikuwa gaibu hadi DM ilikuwa gaibu. Unaona hii? Unajua hii ni nginyo ushangia kwa nginyo. Hii ushatoka DM kwa kwa kwa. DM ilikuwa gaibu. Ja, nakwambia ile siku DM aliniambia because you don't give me time and stuff. That's why I think we cannot be together anymore. Asema tu kuacha, acha kuipea jina mzuri. Sema tu time uliacha. Time ulitokwa, aha, endelea na story. Time nilitokwa. Time nilitokwa ndo nilijua. Eh, manzeni kama hii kitu inakujaga. Ni kama Mungu anasemanga unataka huyu. Huyu